Yaani sijui mwanamke akakufanya kitu gani. Sijui anakupa nini ambacho mimi sikupi. Sio mgeni maneno hayo. Wewe unadhani wewe yako kukishaharibu kwanje naye atakupigia kelele kama sio sisi wazazi wako? Kwa nini magugu ya damu yawe tofauti kati ya baba na mtoto? Hatutokunywa pombe wala hatutofanya kitu chochote kibaya. Tofauti na hapo. Unataka kwenda wewe Njile na Tracy ama unataka kwenda wewe na Njile? Nataka niende mimi Njile pamoja na Tracy kama yeye Jasmine anavyotaka. Na wasiwasi na mama mkubwa. Sidhani kama anaweza kumruhusu Njile tukaweza kutoka. Lakini ni jambo mimi na wewe sushe zungumza tangu jana. Kizungu Mkuti, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 3 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili.